Wanakijiji wa eneo la Emuhaya, kaunti ya Kakamega, wametamaushwa na tukio la kijana wa miaka 18 kumtoa uhai babake baada ya mzozo wa shilingi 700. Inasemekana Duncan Sifuna alirejea nyumbani na kukosa shilingi 700 na kumvamia babake Henry Munala wa miaka 41 aliyekuwa akipika ugali na kumuua kwa kutumia jembe. Sasa pesa yangu ilipotea, alafu ikakuwa namna gani? Nikaenda kuuliza kwa pesa yangu. Sasa wakasema ati pesa hakuna. Nikaanza kuuliza mtoto, na huyu akatoka huko, mbona nataka kupika mtoto? Ndio sasa mimi tukaanzania hapo. Kulingana na wanakijiji, hili si tukio la kwanza la mauaji Duncan ametekeleza, na wamelaumu serikali kwa kutoshughulikia tatizo la mihadarati miongoni mwa vijana, kwa kuwa ndio limechangia kwa matukio haya. Nimepata ndugu yangu ameniacha, ndugu yangu ameaka, na kwa hivyo naomba serikali itusaidie kwa maneno ya bangi na pombe. Huyu kijana ni mtogo sana, anatumia bangi, anatumia pombe. Seme huyo mtoto anakuanga machachari. Sasa bila amefikia hapa, si amefanya kwa machachari kwa kijana mwenye alikufa babake mdogo. Tena hii si mara ya kwanza kupikana na huyu kijana, ni mara ya pili. Wanafurutananga tu mambo ya shamba, bangi. Kufikia sasa mshukiwa ako mafichoni kama familia inatayarisha mazishi. Edwin John Mokora, Look Up TV. Naam, mamlaka ya Kenya.